Wapendwa katika Kristo, mbele ya yote tunawasalimu katika jina la Kristo Bwana wetu. Na katika mkanda huu ama video hii, natafuta kuwaonesha maonesho ya mkusanyiko wa kanisa Yesu Kristo ambao iliyofanyika hapa mjini Rockford, Illinois, hapa Marekani. Kusema mkutano huo ulikuwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Na mkutano huo ulifanyika na waamini pamoja na Wakristo wakitoka masteti mbalimbali kwa ajili ya kumuinua Bwana Mungu wetu. Basi kwa hiyo mtatazama sinema hii ama video hii kwa pasiko kuwapa faraja kubwa katika Kristo ili maendeleo yetu izidi kuonekana katika roho pia katika mwili. Basi karibuni kwa mkanda huu. Katika video hii tulitaka kuwaonesha na kuwajulisha kwamba kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni pote ipo hapa Rockford na inaendelea hatua kwa hatua hadi uzinduzi wake ambao utakaofanyika mwaka huu. Kwa hiyo wapendwa wa Kristo, wa kanisa la Yesu Kristo, waamini na wajoli wote kwa jumla, mnaalikwa kwa kuja kuchangia huduma na kazi ya Mungu ambayo inajionesha, ambayo iko katika uanzilifu ili sisi sote tupate kuchangia kuendelea uzima wa milele. Kwa kupata maelezo zaidi na mafasirio mengi kuhusu kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni pote hapa mjini Rockford, unaweza kupiga namba hii kwa kuita usiku kama vile mchana na utapata maelezo zaidi kulingana na mafanikio, kulingana na kazi ya Mungu ambayo kunafanyika hapa mjini Rockford, Illinois. Wote ambao hawajajua kanisa hili la Yesu Kristo ulimwenguni kote, kwa kifupi EJC, kwenye lugha ya Kifaransa Église Universelle de Jésus Christ, ni kanisa ambao maabudio inapatikana katika sehemu za roho. Yani doktrina ya kanisa Yesu Kristo ni roho, na kila andiko ufundishwa muroho. Kwa mfano, Yesu alizungumza kwamba ukila mwili wangu utapata uzima. Na ndani ya madhehebu tunaona wanatoa mkate, wanawapa watu ili wapate uzima. Kuna swali, watu wanaishi milele? Jibu la, watu wanakufa. Na wanapatishia swala kwamba hiyo uzima sio uzima wa mwili. Sasa mbona mkate wanapeleka mwili? Hiyo yote utapata maana ndani ya kanisa Yesu Kristo, mahali watakutafsiria mkate ni nini na uzima wa milele ni kitu gani. Tukichunguza maandiko
Wakati Yesu alipokuja ulimwenguni, alikuwa na shaba, na shaba yake ilikuwa ni tatu. Ya kwanza ilikuwa kuwafundisha watu ili wapate uzima, na ya pili ilikuwa kukomboa watu na mizigo ambao waliokuwa nayo, na ya tatu ilikuwa awape baraka. Na hivi vitu vitatu ndiyo malengo na shaba pia kanisa Yesu Kristo ulimwenguni kote, ili watu wafundishwe wapate uzima, kitu kia pili wapate kuokoa watu katika matatizo yao, na ya mwisho ni watu wapate baraka. Na baraka hiyo iko msehemu zote, mroho kama vile mumwili. Na hiyo ni malengo ambayo inayolenga kanisa hii kwa watu wote wa kila lugha, wa kila rangi. Na kwa yeyote anayetaka kupata kilicho mema kwa Mwenyezi Mungu, hakiungana na kanisa la Yesu Kristo, sharti atapata uzima, atapumzishwa na mizigo, na ya tatu atapata baraka yake ya roho. Kwa namna yoyote ile, uwe makini, usiwe na moyo mgumu wa kupinga tuta, unajua, hujui. Amen. Amen. Et de toutes les façons, si la parole de Dieu vous arrive, vous advient, ne soyez pas brutal ou bien à ne pas contrecarrer ni refuser parce que tu ne connais pas. Wanje pour utiliser ma biceps. En utilisant, en usant la force. À part. Mungu si wa hivyo. Force ni kwake yeye mwenyewe. Hallelujah. Ne pas mais la force revient toujours. Et depuis que tu m'as dit que tu as dit naenda. Balaamu akamwambia bunda. Balaamu na kwa ajili ya mipangilio ya ibada kwa hapa sasa, kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni pote hapa Rockford, mikusanyiko ufanyizika kila siku ya sita na saa kumi kamili, na hapo kuna huduma wa mafundisho, pia kuna huduma wa maombi kwa ujumla. Na hiyo kazi inasimamiwa na mwalimu wa njia na pamoja na Wakristo wote ambao wanaopatikana sehemu hii ya Rockford. Na mkutano wa mwisho wa mwezi wa kanisa Yesu Kristo huwa unafanyika mjini Aurora kila siku ya sita ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo, kwa kutaka kupata maelezo zaidi kuhusu kanisa la Yesu Kristo hapa Rockford, tumia namba hii. Na ukihitaji tena maelezo mengi tena, pigia namba ya Papa Pierre Lokombe, apatikana hapo mjini Aurora, state ya Illinois. Pigia Papa Tonton Lezi, anapatikana state ya Dakota. Pigia Papa Buhendwa, anapatikana state ya Iowa. Pigia Papa Mbatia, anapatikana state ya Georgia. Pigia Papa Ngoi, anapatikana mjini Rockford, state ya Illinois. Na mengine tutawajulisha baadaye. Tout ce que nous parlons, nous le confirmons à travers la Bible pour seulement confirmer encore de plus. Je vais demander au lecteur de pouvoir lire le fait. Ok. Tunasema
yangu itakuwa ni slogan. Hii kitu itakuwa naisoma kila siku nimesimama hapo. Pour moi, ça sera comme un slogan. Chaque jour, je commencerai à le répéter. De Timothée 3:16. Nous allons lire le verset de 2 Timothée 3:16. 2 Timothée 3:16. Fouate, mama Kini. Parce que quand vous fouate, maleno est sa capita, na usitore amu maleno. Suivez avec beaucoup d'attention. Avoir quelque chose, que vous puissiez tirer quelque chose. Et si vous ne suivez pas avec attention, les paroles que vous allez écouter, vous allez les comprendre comme simple histoire. Alors, les manelo, ndio iko nafanya maajabu, hii neno hii ndio iko naponya watu, hii neno hii ndio ufanya miujiza. Hallelujah. Amen. Alors, c'est cette parole qui fait le miracle. Kwa kumaliza, ndugu wapenzi katika Kristo, tunawashukuru sana. Kwanza tunaanzia wa Kristo wote pamoja na waamini wote wa kanisa Yesu Kristo ambao waliojitolea kwa kuweza fanya mkutano huu wa mwisho wa mwezi na kuifanikisha katika hali hii. Pili, tunawashukuru pia waalikwa wetu wote ambao walioweza kuja na kia kusikia neno la Mungu ambayo iliweza kutolewa kwa siku hiyo. Pia tunamshukuru pia baba cameraman ambaye aliye pia jitolea, yani kijana Yusufu aliyejitolea kwa kuweza kuja kushika picha katika mkusanyiko huu na hata kuirusha hewani. Mungu ambariki sana. Na tunawashukuru pia hawa wote ambao mnaotazama picha hii na kwa kuweza kuifurahikia. Basi tungewaomba msisie tu kwa kufurahikia, bali pia tena kuja kujiunga na kuona na kusikia neno la Mungu ili mpate kupata faida mingi ndani yake. Basi tunashukuru sana na kuomba Mungu awabariki wote katika jina la Kristo. Amen. Thank you.